Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Sabahi heri wanafunzi wa darasa la nane. Asubuhi njema, tuangalia kuhusu matumizi ya kivumishi aunganifu. Yaani matumizi ya kivumishi aunganifu. Aunganifu huambatanishwa ama huchukua upatanisho wa viamshi ngeli. Kwa mfano kwenye ngeli ya lia ni gali la. Iwapo ngeli ya kivi ni kiatu cha. Iwapo ngeli ya u ni u, yani u wa. Kwa tuangalia matumizi ya aunganifu. Kivumishi cha aunganifu, matumizi ya kwanza, hutumika kuonyesha umilikaji, kuonyesha kumiliki, yani umilikaji. Je, hiyo aunganifu imetumika kuonyesha nomino inayorejelewa inamilikiwa na nani? Ni ya nani kibinafsi? Kwa mfano, chukue nomino kama vile unga. Niseme unga aunganifu ni unga wa. Unga wa Juma ulimwagika. Inamaanisha nini? Unga unaorejelewa, unga uliomwagika, ulikuwa unamilikiwa na nani? Ulikuwa wa nani? Ni unga wa Juma. Tunasema shamba la baba lililimwa, shamba la baba lililimwa. Hiyo la imekuja kama aunganifu kuonyesha shamba lililojelewa la milikiwa na nani. Yani shamba ni la nani kibinafsi? Ni shamba la baba. Ni mkoba wa mama, ni kalamu ya mwanafunzi. Hiyo ni matumizi ya aunganifu kuonyesha umilikaji. Matumizi ya pili ni kuonyesha matumizi. Kuonyesha matumizi. Je, nomino inayorejelewa yatumika vipi? Yatumika vipi? Hiyo aunganifu inatumika vipi? Kwa mfano, uzi wa kushonea nguo. Uzi wa kushonea ulipotea. Uzi uliopotea unaolejelewa ulitumika vipi? Yani matumizi yake ni gani? Ni uzi wa kushonea nguo. Ngie ni kalamu ya kuandikia insha. Kalamu ya kuandikia insha yatumika kuonyesha nini? Kalamu unaolejelea yatumika vipi? Matumizi yake ni gani? Ni gari la kubebea abiria, yani matwana. Ni gari unayotumika, gari unayojelewa latumika vipi? La kubebea abiria. Kwa hivyo ni matumizi. Mwingine matumizi ya aunganifu ni kuonyesha aina. Kuonyesha aina. Kuonyesha aina. Kwa hiyo je, nomino inayorejelewa ni aina gani? Tumie aunganifu bado. Niseme ni unga wa ngano. Unga wa ngano. Kumaanisha nini? Unga unaorejelewa ni wa aina gani? Unga unaorejelewa ni wa aina gani? Naposema gari la kifahari, gari la kifahari, inamaanisha ni gari unaorejelewa ni la aina gani? Ni gari la aina gani? Mkweche ama ni shagigi? Hii ni matumizi ya aunganifu kuonyesha aina. Ni kalamu ya risasi, kalamu ya wino. Je, kalamu unaorejelewa ni aina gani? Hii ni matumizi ya aunganifu kuonyesha aina. Kuna matumizi ya aunganifu kuonyesha
nafasi katika orodha. Kwa mfano, nafasi katika orodha. Nafasi katika orodha. Je, nomino inaonejelewa au unganifu inakuja kuonyesha inachukua nafasi gani katika orodha? Kwa mfano, nichukua au unganifu wa, niseme ni mwanafunzi, mwanafunzi wa pili. Mwanafunzi anarejelewa katika sentensi, anachukua nafasi gani katika orodha ya wanafunzi? Nafasi ya pili. Ni gari la mwisho. Hiyo aunganifu inakuja kuonyesha gari linalorejelewa linachukua nafasi gani katika orodha. Ni kalamu ya tatu, ni unga wa tano. Ana matumizi ya aunganifu. Nakumbuka ilipotahiriwa mwaka 2006 mtihani KCP. Kile je, eleza jinsi wa ilivyotumika. Kwa utasema wavu, mfano wavu wa mvuvi ulimnasa nswi, yani samaki au mkunga. Je, wa imetumika vipi? Wa imetumika kuonyesha wavu ni wa aina gani? La, wavu unatumika vipi? La, wavu ndio unachukua nafasi gani? La, inaonyesha wavu ni wa nani. Kwa hiyo inaonyesha kuonyesha nini? Umilikaji. Kwa hiyo mwanafunzi, natumai unarejelea matumizi ya au unganifu kikamilifu. Asanteni kwa usikivu wenu.